again in the good thing of praise. Na usamu, na kusaidia.
Sifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea waliotukosea. Usituache kushindwa na vishawishi, lakini utokoe katika maovu. Nakusalimu Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe. Mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Nakusalimu Maria, umejaliwa neema, Bwana ni nawe. Mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa. Nakusalimu Maria, umejaliwa neema, Bwana ni nawe. Mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa. Nakusalimu Maria, umejaliwa neema, Bwana ni nawe. Mbarikiwa wewe na wakati wa kufa kwetu. Nakusalimu Maria, umejaliwa neema, Bwana ni nawe. Mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Nakusalimu Maria, umejaliwa neema. Maria,
Thank you.
Yeah.
tuko niko ni komini ya Lubumbashi. Na tena pembeni yake uko ma service administratif ya fili yetu. Na ngambo ingine uko ma service ile na tuasure sekirite na pochunga watu na mali sao. Kwa umea askari na polisie betu. Mara mingi tunawachambula, lakini atuone ya kuwa japo wakati tunapolala kwa balale. Mbego na jexpose kwa insekurite. Sa ingine mkwenda kwa take, fia kutusekurize, kumbale mbego na kufu. Kumbe ingine mikurene shakachika. Kama ashitu wana tembe hapa, kumbale nangesha kufwa kule ku est. Bengine apre mfita anabakia na kilema maisha yake yote. Bengine manyumba yabu, mandoa yabu inakachika. Hatukiangalie tunawaomba mingi, tunabekzije mingi ni mamwaya awa wapatie. Na kama tunangalia mshara ile panawapatia, bengine na sisi kama tunajweka pa plasi yabu, hatuta kuya difero, hatuta shimanga, tutaomba batu komprendu. Joma na tutaomba wenye wanao simamia arme polisi, waone mateso mangaiku, waone kama wao nao ni watu, watambue kama bona bobeko na majama, beko na batoto, banapashwa kuishi na banapashwa prepare avenir yabu. Batambue tena pia ya kuwa beko na lazima ya retraite yabo na banapashwa kuprepare. Batambue ya kuwa kama bo abanako hakuna pe, hakuna sekurite. Na Mungu awaguse watimize kazi yabo vile inayofa. Tutawaombea wenyewe ili Roho Mtakatifu waongoze washughulike kweli na watu na mali zao, na wasekurize. Itusaidie tuishi pamoja. Hapa tuko pa commune administration. Maana yake tuombe pia administration ya nchi yetu iishi, itumike katika ukweli na uwaki, na mali inayotoka ipate kusaidia. Katika nchi zote maendeleo, mabalabala, masomo ni ile watu wanaleta kama tax, ile na wasaidia. Na sisi wenyewe nafai tujue ile, na tujue kujakite na mataksi yetu. Utakuwa sekurite kama kila mmoja anajikaza kusekurize ndugu yake. Utakuwa sekurite kama unatambua ya kuwa wazee wako ni dada yako, ni kaka yako. Na kama kila mmoja anajikaza kusekurize mtu mwingine, na wale wanaotuchunga hawatanga.